kwamba IBC niandae uchaguzi baada ya siku 60. Siku 60. IBC ikaweka tarehe 26 kura iwepo. Sasa hawa wapinzani wakaanza kusema hatutaki IBC, hatutaki nini. Madamu mmeenda kotini kutaka amri, amri ni IBC wafanye uchaguzi, lazima ukubali yote, usikubali nusu nusu, sio kutaka. Mambo yafanywe hivyo. Au mashaka mengine wanafanya kotini, mashaka mengine wanafanya barabarani kuna maduka ya watu. Kwa hivyo tarehe 26 inshallah kura itakuwepo, na waomba kwa unyenyekevu tupigie kura rais mpinzani. Urudinata amefanya maendeleo mengi. Tayari ndio watu wanasema wataka barabara, mashini ziko hizo, kazi yaanza kutengeneza barabara. Ametengenezea hospitali zetu, ametupatia matata ya visiwani kule, ameingiza stima kila mji visiwani. Mpaka Kiunga kuna stima. Sasa sisi tuwe ni waungwana, tuwe watu waeleweka kwamba watu hawa wakifanya wema watalipa wema, na wakifanya uovu watalipa uovu. Tusiwe watu ambao wakifanya wema ulipa uovu, utakuwa tueleweki. Lakini tukiwa watu ambao waeleweki tutatolewa maanani, halafu mambo mingi yatakuwa taabu. Siko mnafahamu jamani? Na hii kura kwanza ndani ni kielelezo. Rais akishinda kwa kura milioni moja na nusu, na ikirudiwa kura tutashinda tena inshallah. Kwa nini sisi tuli nyuma na ndani sisi kwa pinzani? Ni upinzani wote utapita gani? Na tunataka mambo mingi kutoka kwa serikali. Au sio? Kwa hivyo tafadhali jamani, tuchukue watu kwa kueleweka, tupige kura, tupatie ushindi. Kura zetu mkatije, lakini hapa ndio ushindi katika sehemu yetu. Na sisi tulipangia tukina kumwona pale, tumekupa kura, sasa tunataka hichi na hichi na hichi. Lakini pia kwa mambo yote ni sote mko na wapinzani. Wapinzani hao wali tuliwajaribu kwenye nusu mkate, hawakufanya lolote. Kubwa lao walikuweka takikano kapeana kwa mabambayo wa mamekala. Urubinata kasimekeshia ardhi zetu. Urongo kweli? Waziri wale sikuwa ni urengo? Anyanyoa kuja hapa Mkunguni, tukamwomba X-ray. Na kama hii ni chanzo mpaka kamaliza kula, hakuleta X-ray. Tukabi X-ray watu mpaka ile pelikoni na mwalimu kwa X-ray. Urongo? Hawalei zi madaraka. Na wapita na upigania, sio kwa mwataka mastari wa nchi. Ni kwamba walikuwa mawaziri kwa muda mrefu, wamezoea gari zangu kutoka petroli na serikali, wamezoea askari wawe na serikali, hana haja tena kulipa watchman, hana haja tena kujagari petroli. Sasa wale wao kwa inabidi wanachia kile kama ni petroli. Wajie